Mungo. Ni Jacinta Munde nikiwa na ushauri kwa vijana. Wito wangu kwa vijana, mwe na subira maishani. Utumizi wa madawa ya kulevya mkome, kwani unadhoofisha afya zenu. Nyinyi ndio tegemeo la kesho katika jamii. Mkifuruga akili na madawa ya kulevya, suluhu tapata wapi? Kwani kichwa ni wakili kwa kila kitu mwilini. Maisha hunyauka kama maua, kwa hivyo mtahadhari. Asanteni.